Yaka gibi ndi kuma gintie. Welcome viewers, wherever you are. This is Awendo East SDA Church, streaming live. Our brother who is going to break the bread is Brother Walter Chola, and we want to welcome all of you. Karibuni sana. Karibuni. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath with good news. One more, miworo. Tunayo furaha ya ajabu. Nyasacho seti monangoro, seti monuangono, kendo mio wa yudu rugi chima kawono. Mungu wetu ametunemesha, kiasi ya kwamba tumepatikana leo hii. Nyasacho monuangono, kendo elda Lineto Pio kod Madam Eunice Bosco nao seru wako wa miworo. Tayari Elda Eunice pamoja na Elda Lynette wametukaribisha ya kirasmi. Jiadi maru wako geye chokru wagini. Wangapi wanakaribisha hao wazee wa kanisa. Elda Lynette karibu. Amen. Ero kamana inya. Nekecha abiro kao tuolone mari kogo na esijimatezi tieka. Kwa sababu ya muda nitaweza kutambulisha wachache walioko hapa. Aliyo nchimaka uono ne wanwelo mangeni mpo goro pogore kanisi mamopo goro pogore. Kwa mba leo hii tulikuwa na wageni tofauti tofauti. Kina neo nijo yalo ne nitieka sare ne wa sare binu wa expect wila reo. Kumaanisha kwamba sare ba tungekuwa na wageni wawili. Gikanisi mpogoro manu ni wabeli uli chima kawono. Pamoja na makanisa na vikundi vya washirike bodo. Kagi ntika awebu malo. Iwapo kuna mwelo manu ni wabeli kono wae choku kwenye mpogoro. Kanisi mpogoro awebu malo. Hawa ambao wangeubiri kwenye kanisa ya vikundi katika mitaa zetu waweze kusimama. Amen. Nyasachi kuyo beli kodu. Mungu wetu amani awe merikwedo. Mungu wetu amani awe aweze kuwabariki. Wakao tuolo ni Markelo Mos Mara Pastor Bwana. Wacha nichukue fursa hii kuwaleteni salamu kutoka Pastor Bwana. Kendo Pastor Erika Yua. Pamoja na Pastor Erika Yua. Wabedo giwoth mabera inye koruju macho for the last 2 weeks. Tumekua na matembezi katika wiki mbili zilizopita. Kenda die rogote uotujo Kristo chiegnete. Tukaweza kutembea katika manyumba ya wa Kristo wote. Ne wakuombo mwono lengu jo Kristo utikune magintie. Tulitamani kwamba tuweze kuomba nani wa Kristo katika manyumba zenu. Kendo adie katano kwenye nua lengo kodu tuwabe nua ponyo regi kumangenya inya utukwe deo. Ya kukua ni sisi tulikuwa tunaomba nani lakini tulijifunza mengi kwenu. Marinya seme lgwedo. Mgwetu wazidi kwa bariki. Kendo Pastor Bwana ode kubirika. Pastor Bwana angekua nasi hapa. Neketinua timu visitation ne south called the east. Kwa sababu tulifanya matembezi katika makanisa zetu za south pamoja na east. Oh, the south, emoti medolo. Akiapatikana, akiwa kuhani wa kanisa yetu. Afe uura kwa wakuna bere molo yo pastors mwone kubele kundigo. Nami pia nimetumwa hapa, sio kwamba mimi ni bora kuliko wale ambao wangekua kwenye vikundi hivyo. Baten manangono majo ya Simon atele chenu makawono. Bali ni kupitia kwa neema zake Yehova Mungu niweze. Madenya sancho ameli kwezo kwa inya. Mungu wetu wazidi kwa bariki. Upasi watu wae donje ndiko mate. Yobasi tutaangalia ndiko. Kachuwa bilo manalemo. Kisha tutapata fursa ya kuomba. Ako mbani mwanalemo kwa chakono jeliko. Hebu tuombe. Duonko tupako benye polomano jowa nyasaye. Iseti mwono wangono malichi miworo. Kendo kanyicha wagombo mwono kwaromu kodi kati. Timo wangono mwujichinka maka uonu wachopoka. Kawado winje wachini jowa nyasaye. Ati morana ono jowa nyasaye, tie kora mwono joge, mose biro kane giriyo marwini wachini. Kagi woka, tu kibuobu nigiromo kodi, nikechakua nyingi Yesu Kristo maja warwa. Amen. Ero kama ano. Sante. Amor kwa mose, puna moro masesome mumaka. Ninafurahia rafiki yangu moja mbae, nimesoma hadithi yake kwenye Biblia. Kendo Moses, kwa tupita gomo ni mwonuele buge mwako mapio pio. Zetu pita pamoja na Musa, tungependa kwamba umfungue. Agombone isomna nuona bugu no majo suwa paga mwena, paga chile naka paga riyo mwende. Uweze kutusomea Yoshua 14, 11 hadi 12. Wachonango.
Andiko linasema nini? Na Mose yule. Kitabu ni Yoshua 14 kwenye aya ya 11 na 12. Wacho namo. Achiel kwa napaga riyo kende. Yes. Dopoda atek. Mana kaka ne atek ekinde male Musa ora. Nipoda atek. Mana kaka ne atek ekinde male Musa ora. Kendo poda nyalo kedo. Kendo poda nyalo kedo. Kata timo gimoro amora monego atem. Kata timo gimoro amora monego atem. Paga riyo wacho namo. Miokoro. Pini kode. Manego pesae osingore na ekinde cha. Chiencha. Donge brijo nicho anak odak kuno. Kendo nigi ngi mier madongo. Yes. Kendo mochiel matek. Ya. Mar siro wasigu. Ya. Todipo kago pesae okonya mi ariembogi kaka nosesingore na. Amen. Ngama huyo kani luongo no sip na milongo na ratego milongo ni Caleb. Anayezungumza hapo ni Caleb. Kapo kabiro kani mwana fono ndiko no. Kabla ya kuja hapo tuweze kuyafafanua kwa undani. Caleb odhi Joshua. Caleb alimwendea Joshua. Joshua malo sip ne manegete iko kengo kana. Joshua arafikie walie enda nae kwa kutazama mchi ya Kanani. Kendo kana yivite chengo pei Kanan. Na baada ya kutembea katika nchi hiyo. Neginua ukae ni pili mabere miwa. Wakapata nchi iliyo bora zaidi. Negiyudo kulemo lich miwa. Nchi iliyo na matunda mazuri ya jana. Negiyudo kani tie morki chima kiwira gari yen. Wakapata kuna asali ambayo inapatikana kwa urahisi. Negiyudo kani ni chimo ngeni miwa. Chakula ikawa ni kingi. Kumano kale Joshua no mora ya gima negineno. Yobasi kale pamoja na Yoshua wakapata. No mora ni ya pari gariyo. Walikuwa umetumwa wakiwa makachero 12. Kisomo kwa naparga jien. Ukisoma kwenye kitabu. Kwa naparga dee. Hesabu 13. Kisome tibru yone dhodi israel. Dada kadala na ugolo matachie. Utakuta katika familia ya Waisraeli kila nyumba ikatoa mtu mmoja. Tokata kama anujia paa. Hata hivyo watu 10. No wacho na paa nao kwenye lukao pino. Walileta bali ambayo ilifanya watu kufa moyo kwa wange nyambani. Tie kanu gini joku madongo. Kwa sababu wananchi wakule walikuwa ni watu ambao ni majitu. Kendo gigero deli madongo dongo go higa moku wanyala kawa pino. Na miji yao ya kawa ya mezingirwa na uta ulio kuwa mbili. Kendo nemi mbio yo israeli luro miworo. Wa israeli wakalia wahofu. Kata kamano. Hata hivyo. Caleb kwa Joshua no watu nijo thurwa. Caleb pamoja na Joshua na watu. Katumbele ni ya uotanak ne nitie kanyo. Japokuwa kuna wana wa Anak kule. Katumbele ni uni ne nitie mge o gini gini kwa hika madongo. Hata japokuwa kulikuwa na kuta kuu kule Kanan. To nyasachwa broketo joge lwetwa. Mungu wetu watawakabidhi mikononi mwetu. Ado ni somo naka marosa paka chapter 14. Verse 11 and 10 to 11 wacho namo Hesabu 14 Hesabu 14 kwenye aya ya wacho namo ilikorone Jehova serita mangima no mana kwan 14 verse 10 to 11 kwenye aya ya 10 na 11 Hesabu 14 wacho ni ya kar duokogi Ehe. Kakane gi medo
lombo jogi kaka pino beti nanya saibiru keto kia lwendigi Yoshua pamoja na Kalebu walipoendelea kuwaelezea wa Israeli jinsi ambavyo Mungu angewakabidhi wananchi wale katika mikono yao. Israeli duto na hiyo kendo negidhi niki kwa kijijite wa Israeli wakakasirika wakajaribu kuwapiga na mawe ukimana umora kanyo inacho nifurahisha pale niduo marjo wa Nyasaye no mpoko kindige ya kwamba utukufu wa Mungu uliwatenganisha niduo marjo wa Nyasaye kano usipoko kindige nao kinyal neno Kalebu kwa Joshua hawangeweza kuona Kalebu pamoja na Yoshua kare nitie seche makaja siku duwa negi kumbe kuna wakati ambako adui kaja siku duwa tieki kuangamiza toki chungi Jehova Nyasaye unako simama na Yehova Mungu nitie kako lorgi duwa umare mwondo umi kuna jinsi anashuka na utukufu wake kwa Jehova Nyasaye no chaku weo ke Musa kwa chene ya Yehova akanena na Musa akisema chongi biro chaya mara umanani hawa watu watalidharau yonge imengi kumatongo maseti mwonegi hawaoni makuu nilio watendea angu mapuka timo neje isa ya mwondo unge duwa umara nijako lipi sija watendea waweze kutambua utukufu wangu enadie niki somo bookmark Psalms saburi ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi N114 verse 3 and 4 Nyasaye wacho mwaruka Zaburi 114 kwenye aya ya kwanza hadi ya tatu 114 wachonia yo wachonamo ekinde manejo Israel manyikwa Jacobo ubuke Misri ni ekinde manekuoke Misri Nyasaye wacho ne Musa mapinjo moko nono Juda nodoko kama owal ni ruoth Nyasaye to Israel nodoko mwandu ne owuon nobedo mwandu ne gire owuon Dibele Nam makwal I like that Amor gikali Mia Nam makwal Kwamba bahari Nam makwal Ne ogoyo wangi kum Ruth Nyasaye Ni kane gibiro magichimo Uyuriwa Jordan Kakane gibiro Nam makwal Nam makwal Nogoyo wangi kum Ruth Nyasaye Tumachima ho Mi omengo Nam makwal Noko neno Israel Wangisu basi wa Israeli hawa no neno mara Jehova Nyasaye kotelo negi bahari ya shamu ikaona Yehova kendo na makwa no wogi mwe ni mara Jehova Nyasaye mabiro aora Jordan to ne odok chien no dok chien mo weyo mol o wacho ni kama Jehova Nyasaye motelo ne joge an na madagen ni giwanga yi mto wa Jordan nayo ikaondoka ilipoona Yehova mpe no dok chien ikarudi nyuma gode madongo no chikore ka diek migode madongo no chikore ka diek milimo gode matindo matindo to bende no chikore ka rombe bende no chikore ka akeni ko neno that scene sijui kama mnatazama bende no kaka nyidie chikore ka nikane ana jinsi mbuzi wanavyorukaruka nikane gi neno du mar Jehova Nyasaye to negi miene negi negi mor walipoona utukufu wa Yehova Mungu wakaruka mora mane got titi mane nyalo gelo reje seto negi negi mahali milima ilikuwa ikapata kuondoka Nyasaye pende Musa ne Musa joge poko neno gi kama seti mane gi Mungu anamuuliza Musa kwamba hawa wanangu hawajaona haya niliyoyatekeleza kwa ajili yao ndio get out du mar mbona wakawa na shaka na utukufu wangu nyadi di miseneno misedoubt duma ya wanya saki tingima ni mara ngapi umekuwa na shaka kwa utukufu wa Mungu maishani mwako nyadi di miseneno Nyasaye upenyo repenyo mateke kitingima mara ngapi umefanya Mungu akajiuliza maswali magumu haya maishani mwako ukibara na umora kanyo kuna jambo lililo nipendeza ukibara na umora kanyo jambo moja likanipendeza. Nika Nyasaye huyo mapel kum Kalebu Joshua. Kwamba Mungu anaponena vizuri. So mna paka mwene. Kwa napaka paka bitch apaka mwene kanya mtaka prari yo kete pei. Kwenye kitabu kile kile tu cha Hesabu 14 kuanzia 12 ukielewa. Mie Mike mie. Ruth Nyasaye nodoko Musa nea. Koro ase weyo nigi kaka ikwaya to kaka antie kendo kaka duongna nopong piny duto akuomora ni onge kata mana ng'at achiel kuom joma oseneno duongna kod honni mane atimo e piny Misri kendo e thim mano ne piny mane asingora ni nami kweregi
gisetema kendo gise tamore winja nyadi par. Omiyo onge kata ng'at achiel kuom joma nochayago mano ne pinyno. To jatichna Kaleb. Ema osebedo gi chuny maber. Nimar oseluwa gi chunye duto. Kuom mano, abiro kele e piny mane asedhiye. Mane osedhiye mi nyikwae nokaw. Wegi kanyo, amen. Ka Jehova Nyasaye koro goro chik, Mungu anapotoa amri, ni Musa iseyuak ni kikatiek jogi mondo alosi oganda, ya kwamba Musa umenililia kwamba nisiwaangamize hawa watu. Nikech time ukasoma chien kanyo, sijasoma kule nyuma kwa sababu Nyasaye nopenyo Musa ni Musa watiek oganda ni Mungu akamuuliza Musa kwamba ni mondo aloki oganda maduo taifa hili mondo achoko isingo niweze kutimiza kwa Musa na yuak ni Jehova kaiba timo kamano. Musa akamlilia Yehova kwa Mungu. Pare ni jo Misri yo ni Misri yo ni yo ni igolo ge pe Misri kucho. Wa Misri wanatamaa Uganda duto ma pigema. Israeli Misri. Uganda duto ma pigema. Basi mataifa yote yaliwaliomo ongeo kaji se wuto kodegi. Wanajua jinsi ambapo umetembea na wana. Jehova kupo ni tiwa tieko kitoka rigol nyinga ebu kitabu maringi. Iwapo utawaangamiza basi niondoe jina langu. Basi Jehova nasema watu ka asiwi njoi wa kidi Musa. Yehova Mungu akasema kwamba nimesikia kilio chako Musa. Tokata kamano. Hata hivyo. Chakreka uono. Kuanzia leo hii. Jokma chakri igni prario kade mbele. Wale ambao wana umri ya 20 oh, kunochope pin Kanani hawatafika nchini Kanani makumana bali tu Caleb kwa Joshua Caleb pamoja na Yoshua Mose wuotho kora gadieri ambao wametembea nami kwa njia ya haki kendo kiselu wadwaro na wakawa wanafuata sheria zangu ile mabiro mio mipi mabero hao ndio nitawakabidhi. Mae ba kila tono acha makauono ndio inanileta katika mada kuu. Baada ya that introduction, baada ya kupata utangulizi huo, ni Kalebu claim mar Hebron kwamba Kaleb akapata kunyakua nchi ya Hebron. Kendo Kaleb wachone odwaro pin mar Hebron. Kaleb akao amechagua nchi ya Hebron. Kapo kwa somo kanyo mali mifitichi kurizia Joshua paraka mwenu yosa uchi ya kiri ripi. Utaangalia kitabu hicho ya Yoshua. Kaleb notera na hiyo Yuda. Kaleb akao anawaongoza wana Yuda. Kino banka jo Israeli ose chupo kijo Joshua pimari Kanani mago ose pogo gikmoko te. Baada ya wa Israeli kufika nchi ya Kanani na kino mano Yuda ka bangi ni pramweni kabichi. Ilipata kwamba miaka 40 ilishapita. Ose pogo pin. Nchi ikawa imegawa. Tokata kama nupurudo mkamoro. Hata hivyo kulikuwa kumesalia sehemu moja. God Hebron. Mlima wa Hebron. God Hebron ne kama joma jagutanak nilitie. Basi mlima huu wa Hebron ndio walikuwa wakiishi wana wa Anak. Nengini joku madongo mwono ya Goliath. Walikuwa ni majitu zaidi ya Goliath. Kendo nengigero hinga madongo dongo miworo. Wakawa wamejenga minara mikubwa mikubwa. Yo Israel kane nitie puti gito nengine norema na kuchunido. Wa Israeli waliokuwa mbele yao walionekana wadogo zaidi. Kendo mane manumi yogiluoro ni waginyari kao penino. Ndiyo mana hofu ikawashika kwamba hawange chukua nchi hiyo. Esechege yudo Kaleb ya iga praboro kabitu. Wakati huu Kaleb alikuwa shafika umri wa 85 years. Alikuwa ana umri huo wa 85. Nikeche uduchi manager isaro dakika neni ya igini pramwe. Wakati wa Israeli walikataa habari walioleta alikuwa na umri wa kendo kanya seno tamore koro ni oke kana kitamore ni okidonje Kanaan walipokataa kuingia Kanani manone kwa kidonje after 40 days ambako wangeingia baada ya siku 40 na lichando rating for 40 years again wakao wamehangaika jangwani kwa kipindi cha miaka 40 manoki medo ke ndalo pramwanja uchopo pramoro. Kiongezea siku hizo 40 itafika kimedo na long big ni apinch magigore gijie kwa ekananika na miaka 5 walio timiza katika vita yuroka kale ndiye iga praboro kabiki
Caleb akapatikana akawa na umri wa 88. Na tusome kani mdo wabili. Ebu mtu atusome pale. Joshua. Hey, Joshua 14:6. 14:6. Amen. Tunakuta Caleb amepeleka ombi lake kwa Yoshua. Ni Joshua pare kaka wasiwoto koni. Ya kwamba ikumbuke jinsi ambavyo tumetembea nawe. Dungi parone ne Musa singore na nopromea pige mag Hebron. Unakumbuka Musa aliniahidi nchi za Hebron. Kata kama no Joshua none no kae ni jaduong no parone okonyal gorwok sana. Hata hivyo Yoshua kamuona kama mzee asingeweza kupiga vita. Ndongeyo ni lweny makanya ni lweny madwaro kijende. Akajua kwamba vita ule ulihitaji vijana. Toneke chije Caleb no yegore kwa mjama Nyasaye. Sababu Caleb alimwegemea Yehova. Mara mumio no kwayo monomee kama lweny gere moloe. Ndio maana akachagua mahali kulikuwa na vita kali. Ndio no team kama mondo ngisio Israel duma ndio wenye sana. Alitamani kufanya hii ili Waisraeli wajue utukufu wa Yehova Mungu. Noko duar kama Jose osenyakuwa. Hakutaka mahali iliyokuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ishanyaguliwa. Ndio duar mondo theo olwe ekaka nje duono. Akawa anatamani kupiga vita akiwa mzee jinsi hiyo. Ndio kisomo pinga Hebrew ni Joshua no kwere. Ukisoma hapo chini utakuta kwamba Yoshua alibariki. Ndio the mono kaupino. Akaenda na akanyakua nchi ile. Kano the no gore mano uchiko jiteka. Akaweza kupiga vita na kuangamiza wale walioishi pale. Mara kama ni wasauti ni yakutana na ndongo kina groboje. Sisi tulisema kwamba wana wa Anak walikuwa ni watu warefu na wakubwa. Nyasaye no meo Caleb teko matika upino. Mungu akampa Caleb nguvu za kunyakua nchi hiyo. Kare kama ni kijiri kumjawa Nyasaye. Basi tukiwa na imani kwa Yehova Mungu. Donge gima peki manyalotamwa chopo kama wali waro. Hakuna kilicho kizito kitakacho tuzuhia kufika. Kama ni kijiri mutelu kumjawa Nyasaye. Tukiwa na imani ya kutosha. Katukwere ni end God machalonale. Hata iwe ni mlima diagani. Yoko Nyasaye ni tulo marika rekorwa. Yehova Mungu ataipita. Yali di wase guoko, wase left down Yoko Nyasaye tuwa. Ni marangapi tume mkose mwetu. Kawa neno ni gino peki mwako wa nyalitimu. Tukiona kwamba jambo hilo ni mzito zaidi hatu. Yoko Nyasaye tuwa ni kiteko marika lokoloka mora mora. Mungu wetu ana nguvu za kupita nasi katika harakati zote. Umewaketi yeye wako mjawa Nyasaye sote kuto. Tuweke imani yetu kwa Yehova Mungu kila mara. Bana mume yokukumara Johibrania 11 33 and 34 wacho atimoroma metna. Waibrania 11. Bana Waibrania 14 kwenye aya 34. 33 and 34. 33 na 34. Pradega de kuchunia. Yes. Ye. Ye. Ema ne umiyo. Giloyo pinje mamoko. Uh-huh. Kendo giritu ji. Gibura makare. Yes. Migi udo. Ninya sai ocho posigruok ne. Ye. Uh-huh. Ema ne umiyo giumo. Do sibuoche. Kendo ginego. Gero marmach. Yes. Bede gitony elwen. Amen. Katubedo nine gin joma nyap. Yes. To ye nomiyo gibedo joma rateke. Amen. Kendo gidoko joma ger elweny. Amen. Migi riembo jolweny mana oa e pinje mamoko. Amen.
Miye mane gingone tek molo kit kaka gima gina chano. Kupitia imani waliokuwa nayo ikazidi hali ya maisha yao. Kioko ne gine nurejo matino. Kwa inje walionekana watu wadogo. Tokane kichope luento ne gikoe luen mabere molo yoko madongo. Bali walipofika vitani wakafanya vita zaidi ya wali waliokuwa. Keto yie kikuwa mjawa nyasaye. Kwa sababu imani yao waliweka kwa Yehova Mungu. Jandiko ne wachana ne ya ninyo mane ni kawas. And the bears perished in the wilderness. Mwandishi anasema kwamba waoga pamoja na wale walioasi waliangamia jangwani. But the righteous spies ate of grain of Esau. Tojochen piny mane joma ler ema noyudo thuolo mar chamo olemo mabeyo mane yudore piny mangima. Ni jok mane luor mane ne ok nyal kao pino. Wale waliokuwa waoga wakaonelea kwamba hawangenyakua nchi. Niki ngiluto na kitoa theme. Wote wakaangamia jangwani. Karibu sione tijoma na saa ni okudwa liboro. Kumbe tunaambiwa kwamba katika kazi ya Mungu uoga haupitani. Bible ni hizo Joshua ni pelekea chini. Ndio maana Yoshua anaambiwa kwamba uwe mjasiri. Niti jova na saa ni pele kuja chini ni ke jova na saa magodwa hino. Kwa sababu kazi ya Mungu tunakuwa wajasiri. Ni Mungu ndiye anayepiga vita. Chini ni maana chiuruo kende. Sisi kazi yetu ni kujitolea tu. To jova na saa biro goyo ni lwe ino. Na Mungu wetu watakupigia vita. Nyaditi mwase goyo. Wase kudu yowa ni saki. Ni mara ngapi tumeweza kumwaibisha Yehova Mungu wetu. Odichi maka uono. Leo hii. Na wakua yuko. Ninawaomba hivi. Ni mwondo waberi kwa diye motenu kumjawa ni saki. Ya kwamba tuwe na imani imara kwa Yehova Mungu. Mwangeo ni petu pumopeni. Kwa kwamba kuna mazito ya hali ya maisha ni. Na kane wakupote utijua Kristo, jo Kristo ni kipetu. Tulipotembea katika majumba ya Wakristo tukakuta kwa wengi na mazito. Kwa kwamba yu mwondo motenu kumjawa ni saki. Tunawasihi kwamba muwe na imani imara kwa Yehova Mungu. Ni Jehova Nyasaye ndokonyo ugoyo wenye imani nyingi. Yehova Mungu atawashindia. Kikwabeni rugiluoro. Tusiwe na uoga. Angeo ni sale ndio for one the donjo by next week. Najua kwamba wiki hii wana kidato cha kwanza watakuwa. Chunjo nuole kwa kibi. Wazazi wana uoga mwingi. Gekia kaka nitendo kwa this school. Hawajajua ni jinsi gani watoto watajiunga. Wakwe mketu iye kumjawanya sari. Tunawasi kwamba mweke. Lemuru mauku leo. Muwe unaomba bila kukusha. Jawanya sari kuro yao Christi Magpolo. Yehova Mungu atawafungulie ni madirisha ya mbingu. Kedukuro neno hono manejo Israel neno kaki kalona. Mtaona miujiza walio iona wa Israeli wa kukusha. Gikumuneno madongo mbele uo ubro kalo. Makubwa yaliyo mbeleni mwenu mtayapita. Mani jawanya sari mbele kodwa. Mungu wetu wawe nasi. Mado umewabeni yiye motego na Jehova Nyasaye likodwa seche duto. Mungu wetu atufanye tuwe na imani hiyo. Yes, seche mwana nini ya mabori kwa nono. Elkodwa machiegi mwana wawe. Wakati tunadhani kwamba Mungu yumbali ako nasi karibu mno. Mado Jehova Nyasaye kwedwa. Mungu wetu waweze kutubariki. Mungu wetu waweze kutubariki na maneno hayo katika jina la Yesu.